Fit sana. Majina naitwa Paul Nganga. Hii area ni Waidaka. Niko best huku ananijua customer. Nianza for almost 5 years. Na faida napata, imeondo mimi nalipisha transport. Mtungi moja ina cost at 20 shilling. Imeondo distance ina matter. Kuna mwingine atakwambia upelekee faa. Tena hiyo cost inaongezeka kiasi juu. Lazima uemploy hata mtu wa kusukumia. Uweziweza kama maybe trip moja utapeleka mitungi 20 au 25. Utanidi kuwa na uemploy mtu mwingine ndiye aweze kukusukumia. Na mkanga 6:30, kwa hivyo najitayarisha na kula breakfast mzuri. Sasa nachukua mitungi zangu naweka kwa mkoko. Sasa natokelezea kwa customer wangu. Kazi nazanga kutoka 7:30 to 9:00 usiku. Maji ya friji inakujanga sometimes once in a week au ina fails. Iko safe kwa kukunywa na kupika juu ni ya borehole, iko chimbo ya kitu si level. Nilikaa hivi nikaona watu wanataabika sana, especially hii area maji si reliable sana. Sasa ndio tukafikiria venye naweza buy kamkoko niwe na supply ya maji kama ka investment forum. Naweza ambia kuhusu job, wasichague job ni job, bora tu upate daily bread uweze kujimudu kimaisha. Naweza amka asubuhi ukute customer amekuitisha maji, upeleke tena ukute ayuko, au ukute maybe ameshaitisha mtu mwingine, ameitisha mtu wawili, au upeleke tena itabidi urudi nayo juu aweze chukua zote mbili. Maybe umekabia kidogo akaona aite mwingine, hii ni jamu ya maji. Juu sio mimi tu nachota, tuko wengi. Saa zingine utaenda usikie mwili imeleta shida juu hii kazi ni ya daily na ni kazi hard labor. Sasa ni lazima kuwe unajitolea. Sasa umesikia mwili imelegea kwanza inapumzika ndio recovery. Sometimes inabidi tu rudi na maji umechoka na utafute mtu mwingine wa kupatia. Juu unajua tunatoa kazi na simu, ukikosa simu huwezi kupata works. Yaani sasa hivyo ni lazima utafute at least ka simu. Uweze kuwa na customer anakuwa reliable, kupigia wewe unakuwa immediate. Sometimes unakaa tu kuelewa customer, unaona amekuita leo amefeli, ameita mwingine kesho, maybe atakuita tu ujapeleke juu unataka bado hiyo pesa yake. Kwa kuuza hii maji nisaidia needs zangu zote, kulipa fee, chakula ya watoto hii, na naweza kujimudu kimaisha.